Hujambo na karibu tena katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha 22. Mada kuu ni sarufi, naangalia ngeli za Kiswahili, awamu ya pili, nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maitha. Karibuni tena. Kufikia mwisho wa kipindi, wanafunzi waweza kufanya nini ama lengo la somo letu? Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweza moja kutambua nomino za ngeli. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweza kutumia ngeli hizo katika sentensi. Katika somo la kipindi kilichopita, tuliangazia aina za ngeli mbalimbali. Tuliangalia ngeli ya awa, ngeli ya kivi, ngeli ya uya. Hivyo basi leo tunaangalia ngeli nyingine. Naanza na ngeli ya easy. Nomino katika ngeli hii huchukua kiambishi awali i katika umoja na kiambishi z katika wingi katika upatanisho wa vitenzi. Mfano maneno katika ngeli ya easy ni nazi, samaki, saa, pesa, wiki, suruali na kadhalika. Mfano katika sentensi, kamusi itatumika. Wingi wa neno wa sentensi hiyo ni kuwa kamusi zitatumika, ngeli ya easy. Kwa hiyo tunaona neno kamusi iko katika ngeli ya easy. Mfano mwingine ni baiskeli ilitengenezwa. Wingi ni baiskeli zilitengenezwa, ngeli ya easy. Twende kwa ngeli nyingine, ni ngeli ya ii. Ngeli ya ii. Ngeli hii hujumuisha nomino ambazo moja hazihesabiki, kwa mfano baridi, asali, poda. Vile vile, ngeli hii hujumuisha nomino ambazo hurejelea hali zenye upekee, kama vile adhuhuri, pentekosto, adhamani, na kadhalika. Mfano katika sentensi, chumvi ikizidi huharibu ladha. Chumvi ikizidi huharibu ladha. Wingi wake ni chumvi ikizidi huharibu ladha, ngeli ya ii. Sentensi ya pili, shahamu ilizidi nyama ikakosa ladha. Wingi wake itakuwa shahamu ilizidi nyama ikakosa ladha. Dizeli iliyoko itatosha kwa safari. Wingi ni wa dizeli iliyoko itatosha kwa safari. Hivyo hiyo ngeli ni ya ii. Katika umoja na wingi, kiambishi ni i katika utanisho wa vitenzi. Ngeli nyingine ni ngeli ya uzi. Viambishi vya ngeli hii huwa ni u, umoja na zi katika wingi, katika upatanisho wa vitenzi. Mfano wa neno katika ngeli ya uzi ni ufunguo. Wingi ya ufunguo ni funguo. Mfano wa neno nyingine ni wembe. Wingi wa wembe ni nyembe. Mfano katika sentensi, ukuta umepakwa rangi. Wingi ni kuta zimepakwa rangi, uzi. Ubavu uliovunjika umepona. Wingi wake ni mbavu zilizovunjika zilipona. Hivo, hiyo ndiyo ngeli ya izi, uzi, samahani. Ngeli nyingine ni ngeli ya ku. Ngeli hii hutokana na vitenzi ambavyo hutumiwa na kuchukua nafasi ya nomino. Ngeli hii hutokana na vitenzi ambavyo hutumiwa na kuchukua nafasi ya nomino. Huwa zinarejelea matukio ya kazi za watu, matendo ya wanyama au vitu. Kwa mfano katika sentensi, kufaulu kuliwafurahisha wengi. Kufaulu kuliwafurahisha wengi. Sentensi nyingine, kumakinika kunahitajika masomoni. Kumakinika kunahitajika masomoni. Ngeli ya kuya ambayo inatokana na vitenzi ambavyo hutumiwa na kuchukua nafasi ya nomino. Ngeli nyingine ya Kiswahili ni ngeli ya pakumu. Ngeli ya pakumu. Ngeli hii ina nomino moja tu ambayo ni mahali. Mahali haibadiliki katika umoja na wingi. Ngeli hii ina nomino moja tu ambayo ni mahali na haibadiliki katika umoja wingi. Ngeli ya pa huonyesha mahali maalum. Ngeli ya ku mahali kusikodhihirika ama mahali kwa jumla. Mu. Mu inapotumiwa pamoja na kitenzi huwa ma.
mfano katika sentensi. Mahali hapa pachafu hapafai. Ma, hiyo ni ngeli ya pa. Kumu, niongeza mpa. Mahali huku kuchafu hakufai. Ngeli ya ku. Mahali mlimoja ni humu, ma. Kwa hivyo, natumai tunaweza kufanya zoezi lifuatalo. Swali ni, tunga sentensi ukitumia nomino zifuatazo katika wingi. Kwanza ni uwele, ya pili ni ujinga, tatu baridi, nne nyasi. Tunge sentensi sahihi ukitumia nomino zifuatazo katika wingi. Kwa marejeleo zaidi kuhusu ngeli za Kiswahili, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi Kelbi, toleo la tano. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maswali, pendekezo ama maoni, waweza kutumia ujumbe kwenye nambali iliyoko kwenye runinga. Pia waweza tupata kwenye mtandao Elimu TV.